zetu wa Kristo kuhusu imani ambayo mko nayo kwa Yesu ndiyo njia. Amen. Lakini tutaenda kuangalia jinsi gani maandiko yanavyotuambia kwa kweli Yesu ndio njia au ni Mungu yeye pekee yake ni wa kutupa uzima wa milele. Amen. Tutaanza na kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 6 karibu. Yawasifiwe. Amen. Tutasoma kitabu ya Yohana Mtakatifu 14 kusoma 6 nasema Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aji kwa baba ila kwa uzima ila kwa njia ya mimi. Amen. Yawe asifiwe sana. Amen. Hapo tunasikia jinsi Yesu anavyojisifu kuwa yeye ndio njia na hakuna mtu akwenda kwa Mungu yawe kama haji kwanza kwake yeye. Yaani Yesu alipenda kujisifu na kuonesha kuwa yeye peke yake ndio njia. Kwa hiyo yeye akikukubalia wewe ndio utaenda kwa Mungu yawe. Lakini sio hivyo. Yawe peke yake ndio Mungu ambaye ana uamuzi juu ya kila kiumbe chote hapa chini ya jua. Yesu ni mwanadamu, alikuwa hana uamuzi wowote wala hana uamuzi wote juu ya maisha ya mtu mwingine, ya kumpa uzima wala hapana. Ni Mungu yawe peke yake ndio kuna ule uamuzi wa mwisho juu ya maisha ya kila kiumbe. Amen. Amen. Yawe tusaidie sana wa Kristo kwa kujua kuwa ni yawe peke yake ndio wa kutupatia njia ya uzima wa milele. Yesu hana uwezo wowote ule wa kusema kwa nita kakusaidia. Japokuwa unaenda unaabudu na muimbia na msifu, lakini wa kusifiwa ni Mungu yeye peke yake. Na ndio maana Yesu akarudi tena kwenye sheria katika kitabu cha Marko sura 20 mstari wa 18 kishuka mpaka 30. Anazungumzia tu kuhusu amri kuwa lazima umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Sasa ni lazima kwa kwetu sisi wa Kristo wa kweli kujinyenyekeza na kuendelea kujua kuwa ni Amen. Yawe peke yake. Amen. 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 Kwa kweli tukae tunajua kuwa tunaabudu kinyume na mapenzi ya Yawe. Hawezi kuabudu mwanadamu mwingine. Na ndio maana leo watu wanapotea, wanaenda huko na huko akisikia huko ndio huko uponyaja na kibilia huko. Lakini ni kinyume na mapenzi ya Mungu yao. Yawe na uwezo wa kukutendea mambo makubwa na ya ajabu. Peke yako kujinyenyekeza na kushika sheria zake na kunyenyekea atakutendea mambo makubwa sana. Amen. Na utamjua kwa yeye peke yake ndiye Mungu. Amen. Ambali pasua bali ya Shamu, ambali tenda kwa manabii wote, alimtumia Musa, akatumia Haroni, akamtumia Samuel, alitumia manabii wengi, pia na wewe anaweza kukutumia kama unasimama kwa neno moja tu kwa kushika sheria zake. Amen. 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 Tenda kusoma tena kitabu cha Yeremia sura 17 mstari wa 5 karibu msomaji wetu. Yeremia 17 mstari wa 5. Sikize jinsi gani wanatuambia hapo. Ya wasifiwe. Amen. Tutaenda kusoma Yeremia 17 kusoma 5 inasema Yawe asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Yawe. Amen. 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 Yawe atukuzwe sana. Hapa tunasikia jinsi gani wanatuambia kuwa amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Ndugu yangu, ujue kama laana hiyo itakupata kama utaendelea kumwabudu Yesu, kwa sababu wa kuabudiwa ni Mungu peke yake na ndio wa kutukuzwa wa kuinuliwa. Lakini kimbia kabisa hiyo laana isikushike, rudia kwa Mungu wako. Yawe anakuita, rudi, jinyenyekeze, shika sheria zake, jua kumwabudu yeye peke yake, nikimbie hiyo laana. Amen. Amen. Simama imara ndugu yangu, rudia, usijali babu yangu alikuwa kwenye imani, baba yangu, haitakusaidia kitu. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Usijali kusema kwa watu, jiangalie wewe peke yako, roho yako itakuwa wapi. Murudie Yawe Mungu wako, mwabudu yeye peke yake, shika sheria zake na amri zake, na ataweza kukubariki. Ya wasifiwe. Amen. Tutasoma Yohana Mtakatifu 10 kusoma 15 anasema kama vile walio wangu wanijua mimi. Sorry. Kama vile Baba anijuavyo nami nimjuavyo Baba. Nami
na utoa uwai wangu kwa ajili ya kondoo. Amen. Amen. Yawe atukuzwe sana. Hapa ni Yesu ndiye alikuwa anajisifu kutambuonesha watu kwa na yeye ana nguvu. Ana uwezo kutoa uhai wake kwa ajili ya kusaidia watu. Lakini sio hivi. Na Wakristo leo wanaamini kwa damu ya Yesu ndio inaosha. Alitoa mwili wake kwa ajili ya kuwafungua katika dhambi, katika laana, mikosi, katika yote ambayo alikuwa anawafunga, lakini sio hivyo. Damu yake haikusaidia chochote kile. Alikufa ni kwa sababu ya makosa yake. Lakini wa kusaidia kusamehe na kuongoza ni Yawe peke yake. Amen. Yawe ndio Mungu wetu, kwa hiyo tusimame kwa kumwabudu yeye peke yake. Yawe ndio alimuumba Yesu. Yawe aliumba wanadamu wote, aliumba kila kitu. Hapana kumtegemea Yesu ni mwanadamu kama wewe. Mtegemee Mungu wako ambaye alikuumba. Simama kwa yeye peke yake. Ndio atakayekusaidia. Uhai wa mtu usemeti atakufa kwa ajili yako ni uongo mtupu. Simama tu imara kwa kumtegemea Yawe peke yake. Shika sheria zake, njia zake, nenda katika hizo. Japokuwa watu leo wanasema agano la kale ni Biblia ambayo iko nyuma sana, ni ya zamani, ni sheria za zamani. Neno la Yawe ni mpya kila siku. Ndugu yangu Mkristo, neno la Yawe ni mpya kila siku. Na ndio maana sheria zake ni za toka Musa, aliendelea kuziweka toka zamani, ziko pale pale. Na haziwezi kutanguka wala kubadilika. Ni kwetu mpaka leo kizazi cha leo kuzitumia na kuzifanyia kazi. Ili tuwe na upendo, ili tumkaribie. Ndio maana alisema kwa ukinikaribia na mimi nitakukaribia. Lakini ukiniacha na mimi nitakuacha. Na ndio maana leo watu wengi wanaikaliwa na laana. Matatizo hayaishi, shida ziishi. Dunia inachafuka kwa ajili ya watu kukosa kumwabudu Mungu yao na kumtegemea yeye peke yake. Amen. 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 Tena tusome tena katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 13. Karibu msomaji wetu. Tutaenda kusoma kitabu ya Kutoka 20:13, inasema usiue. Amen. Amen. Kama Yesu alikuwa anasema si atatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na wakati hapa neno la Yesu linasema kwa usiue. Yawe hana haja ya mtu kujitoa kwa ajili yako. Wala mtu amwange damu kwa ajili yako wewe. Hapana, ni wewe peke yako kujinyenyekeza kwa sababu kila mtu atachukua mzigo wake peke yake. Yesu alikuwa hana uwezo wala hana uwezo mpaka leo wa kusema eti atajitoa kwa ajili yako wewe. Utende dhambi eti Yesu yuko pale ameshanilipia, ameshajitoa kwa ajili yangu. Unadanganyika ndugu yangu. Unadanganyika na ile laana yote itakuikalia kwa sababu ya kutosoma neno la Mungu. Amuka, kamata Biblia, kaa chini, muombe Yawe. Atakusaidia na utakuwa na nguvu, utasoma neno lake na utalielewa na kumjua kwani yeye peke yake ndiye Mungu. Amen. Kwa sababu ni yeye peke yake wa kuabudiwa, ni yeye peke yake wa kutukuzwa. Na ndio maana hata Yesu alikuwa anakazia kwa maneno mengine kusema kuwa lazima tushike sheria. Amen. Bila sheria za Mungu Yawe hakuna chochote kile. Na ndio maana tena anatuambia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 3 kuwa kumpenda Mungu ni kushika sheria zake. Na sheria zake sio nzito. Sio mzigo tu utabeba kichwani, hapana. Sio mafunzo ya kusema utaumiza kichwa sana. Ni taratibu na ataendelea na kufunza. Kwa sababu yeye ni mwalimu wa kweli atakusaidia. Yawe atukuzwe sana. Amen. Usimame wa Kristo, simameni. Simameni kwa kumwabudu Mungu mmoja. Acheni kuabudu kiumbe ambacho kiliumbwa kama wewe. Yesu alizaliwa ni mwanadamu kama wewe. Alikuwa kama watoto wewe wengine. Kwa hiyo ni kwetu tu kusimama na kwenda kumsifu Yawe peke yake. Amen. Amen. Tena kusoma katika kitabu tena cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka 6. Amen. Tunaenda kusoma Zakaria. Zakaria 1 kusoma 3 mpaka 6. Okay, tunaenda kusoma kwa jina la Yawe. Basi uambie Yawe wa majeshi asema hivi. Nirudieni mimi, asema Yawe wa majeshi. Nami nitawarudia ninyi, asema Yawe Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao wanabii wa zamani waliwalilia wakisema, Yawe wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Yawe.
je, baba zenu wako wapi? Nao wanabii je, waishi milele? Amen. Lakini maneno yangu na amri zangu nilizo waagiza wao manabii watumishi wa watumishi wangu, je, wazikuwapata baba zenu? Nao wakageuka na kusema vile vile kama Yawe wa majeshi alivyozimia, alivyoazimia kututenda sawasawa na njia zetu na sawasawa na mapendo yetu, ndivyo alivyotutenda. Amen. Amen. Yawe atukuzwe sana. Hapa ni Mungu wetu ndio anasikuwa tu watu wamrudilie. Hapa ilikuwa ni kipindi cha wana wa Israeli, lakini ni kwetu sisi leo kwa mataifa yote kuwa wamrudilie Mungu yao. Amen. Ndio ilikuwa tena alikuwa anasikuwa wana wa Israeli. Anatuma manabii wake wanaenda wanawaambia nitafanya hivi. Lakini wanadharau, walikuwa wanadharau. Mwisho kipindi waliona vile vitendo wakakumbuka wakasema kweli kabisa. Mungu alikuwa ametuahidia kuwa atatufanyia hivi na ni kweli ametimiza hili. Amen. Anaposema neno lake ni mwaminifu, lazima atalitimiza. Na ndio maana anatubembeleza. Anakuita Mkristo, anakuita ndugu yangu, njoo. Rudia kumwabudu Yawe peke yake. Acha kumwabudu mwanadamu kiumbe kingine kama wewe. Acha kumtegemea nabii ambaye anakupatia chumvi utembee naye. Acha kumtegemea nabii ambaye anakupa maji, eti maji ni maji ya baraka. Ukiona shida mwangia tutaishi. Ile yote ni bure ndugu yangu. Muangalie Yawe peke yake, ana uwezo wa kumaliza shida zako zote. Yawe peke yake ana uwezo wa kukupa uzima wa milele. Yawe peke yake ana uwezo wa maisha yako yote kwa sababu alikuumba ni yeye. Amen. Yule nabii hajakuumba hapana, na haujui ni unabii gani ambao anatoa. Amen. Ni kwenu ndugu zangu wa Kristo kurejea. Rejeeni tumwabudu Mungu yao. Rejeeni tumtukuze Mungu wetu, ni mzuri, ni mwema. Angalia anakuazima pumzi kwa bure, anakusaidia. Anakulinda na kukupa uhai wa bure. Amen. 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 Tena kuangalia tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 10 mstari wa 12 mpaka 13. Yawa sifiwe. Amen. Tasoma Kumbukumbu la Torati 10 kusoma 12 mpaka 13 inasema: na sasa Israeli, Yawe Mungu wako anataka nini kwako ila umche Yawe Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Yawe Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Yawe na sheria zake ninazokuamuru leo upate uwele. Amen. Amen. Yawe atukuzwe sana. Hapa ni kipindi Musa iko anawashauri wana wa Israeli. Lakini leo ni kwetu, ni kwenu mataifa kuwa Yawe Mungu wetu anataka nini kwenu? Amen. Ila tuzishike sheria zake na amri zake. Ili atusaidie kupata uwele ndole akubariki. Umkaribie ili upate kurithi uzima wa milele. Amen. Kwa hiyo rudi ndugu yangu, mkaribie Yawe, shika sheria zake, mwabudu, muinue ndo Mungu wako, msifu. Acha kumwimbia Yesu, acha kumuinua. Hana chochote kila ambacho atakusaidia. Alikuwa anamtegemea Mungu, ndio maana kila siku anaenda anasali. Wanaandika kwa alikuwa anaenda kuomba. Alikuwa anaenda kuomba kwa sababu alijua kuwa na Eli dhaifu kama wewe. Alitenda dhambi kama wewe. Alikuwa anahitaji nguvu kama wewe. Amen. Lazima tusimame kumwabudu Mungu Yawe peke yake, ndio Mungu wetu ambaye atakutuzisha sote. Nenda kusoma kitabu chetu cha mwisho tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 13 mstari wa 3 mpaka 4. Karibu msomaji. Tunaenda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 kusoma 3 mpaka 4 inasema: wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Yawe Mungu wenu yuwa wajaribu apate kuchua kwamba mwampenda Yawe Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Yawe Mungu wenu, mcheeni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Amen. Amen. Yawe atukuzwe sana.
Ali mashauri pia kwetu mataifa kuwa tumrejee yawe Mungu wetu. Amen. Usisikilize mtu anakwambia eti niambia anakuja na utabiri wake. Anakudanganya hata kusaidia kitu chochote kile. Bila kumtegemea Mungu yawe na kumwabudu peke yake na kushika sheria zake na kumtegemea yeye peke yake na kujua kumuomba ndiye atakayekusaidia. Yule nabii chochote kile anakuja na maneno yake na kudanganya tena kuponya na kufanya hivi na hivi, lakini hana uwezo wa kukupa uzima wa milele. Ni kama jinsi Yesu naye hana uwezo wa kukupa uzima wa milele, wala Yesu hana uwezo wa kukuonesha njia ya kweli. Njia ya kweli ni kushika sheria za Mungu yawe na kushika amri zake na kumwabudu yeye peke yake na kumheshimu na kumpenda kwa moyo wako wote. Ni yeye peke yake ambaye ana neno la mwisho juu ya maisha ya kila kiumbe. Amen. Yawa tusaidie sana ndugu zangu. Hao ni machacha kwa nikuata kuchangia. Yawa endelee kuwabariki, awajalie mpate kumjua, kumwabudu na kushika sheria zake peke yake. Amen.